Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Ramani TV, karibu sana na leo nataka nikutumie sketch floor plan ya Ramani hii. Ikiwa uta like video hii na kucomment kwamba umelike video hii. Na kama bado haujaongika katika magroup yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kupata updates za floor plan tofauti tofauti na michoro kama hivi, unaweza kutu text katika namba hiyo hiyo ya 0679253640. Usichelewe, muda ndio huu. Chumba hiki kama unaweza kukiangalia ni Ramani na chumba kimoja ambayo ina sebule lake pamoja na choo na jiko. Isipokuwa kile choo hakiko ndani ya chumba, ina maana huyu mtu lau kama atapata mgeni, basi mgeni wake anaweza kutumia pia kile choo bila kuingia katika chumba cha mwenyeji wake. Kama unaweza kuona ikizunguka nyumba hii, baadhi ya picha zake hizo zinaonyesha material kama nondo, hapo unaweza kuona na vitu vingine vingine, idadi ya mabati, idadi ya matofali na ukubwa wa nyumba. Ni Ramani ndogo ambayo ina gharama nafuu. Kwa hivyo kwa mahitaji ya Ramani hii au Ramani nyingine kupitia Ramani TZ. Na kama ndio mara kwa kwanza katika channel hii, basi unaweza kusubscribe na kulike video hii. Karibu.